Yeah. Kuna maisha baada kifo ni kweli. Hiyo sio nadharia, kufikiri wengi tunafeli. Utandawazi ni mfano utapeli. Tunaendeshwa na sayansi na tafsiri zilizojaa kejeli. Hii pumzi tunaivuta bila leseni, kwa kuwa tujui siku ya kufa, basi kutwa tuombeni kila kukikucha au heni. Mpaka naogopa kukopa, kwa kuwa naogopa kufa na madeni. Siku ni kifa, wangapi watakuja, wangapi watasusa, wangapi watachukulia poa, wangapi watashtuka, wangapi wataridhika, na wangapi watajuta. Najiuliza wangapi watamjali madha nitakapokufa. Nani atakula, nani atatunza mali zangu, nani atasimama kutizama hali za wanangu. Tungo na mziki wangu, tafakari zangu, au kufa kutashusha thamani ya sauti yangu. Naona mbali, naona nguzo za ushabiki.